Tutorial ya leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza posta hii. Twende moja kwa moja kwenye Photoshop yetu. Hapa ndipo tunaanza kazi yetu mpya, ambapo kama kawaida yetu create new name. Hapo unaweza ukachange ukachevo hivyo. Hapa tunaangalia sana sisi katika width, height na resolution. Width tunatumia 1000 pixel na height tunatumia 1000 pixel. Resolution ya ngapi? Ya 300. Okay. Baada ya hapo kazi yetu inafunguka kama ifuatavyo. Hii ndio workspace yetu itakayotusaidia sisi kuitengeneza ile posta yetu. Posta tukiangalia inafanana kama ifuatavyo hivi. Tunaanza moja kwa moja. Baada ya kufika hapa sasa, tunaenda hapa kwenye shape tool, tuna right click, tunatengeneza nini? Ellipse tool. Baada ya hapa sasa ndio unaichora ellipse yako katika mfumo kama huu. Usiichore duara moja kwa moja, unachora kama hivi. Hii ndio shape yetu ya kwanza tunayoiona hapa. Baada hapa imekaa rangi nyeupe. Kwa hiyo tunataka tufanye tuichange. Hapa kwa mfano kama imefunguka hivi, tunafungua tu properties hapa hii. Baada ya kufungua properties, au unakuja unabonyeza hapa juu hapa kwenye fill. Kwenye fill ya kwanza kabisa natumia rangi pale. Mimi hapo sababu rangi naitumia mara kwa mara, hapa imekuja. Au unakuja una change, unakuja tu hapa color unaitafuta. Mimi ni hii hapa. Bonyeza hapa inakuja kama hivi, napiga okay. Unaona imekuja. Baada ya hapo sasa naipandisha juu hapa kuiweka center. Baada ya kuweka hapa shape hii na duplicate. Kwa duplicate ndio kile kitendo cha kutoa copy yenyewe tunaita. Yaani kama copy na copy tunabonyeza Ctrl+J. Baada ya kubonyeza hapo tunaiona hii hapa imezidi. Kwa hiyo baada hii shape nyingine kuja, tunabonyeza kidude hiki hapa hiki, au tunaingia kama kawaida, tunaibonyeza yenyewe kama kawaida, tunaingia katika properties, tuna change rangi. Hapa tunaweka rangi ya blue. Hizi ni rangi ninazotumia mimi, unaweza kutumia rangi zako. Blue, napiga okay. Imekuja kama hiyo. Baada ya kuja sasa hii na rotate kidogo imradi shape ya chini ionekane. Nikiona baada hapa naweza nikaibana kama hivi. Si unaona ndio hii shape yetu ya kwanza. Baada ya kufika hapa sasa unaweza kuona tukirudi katika ile posta yetu ndio hii. Tunaiona hii. Baada ya hapo sasa unaweza ukaanza kuweka hizi font zilizokuwa ndani ya shape, au tukaja huku juu au huku chini. Hapo ni maamuzi yako kuanza ipi. Nasema mimi sisi nini tuifuate huko ndani. Hapa kwanza imeanza ni graphics, ikafuata neno club, of chini ikafanya welcome to our club. Tunaanza sasa. Tunaingia katika text tool. Tunaibonyeza, ushabonyeza chukua ya juu horizontal type tool. Unakuja hapa sehemu yako unataka kuandikia, unabonyeza okay. Baada ya kuweka hapo sasa, kule ilikaa graphics. Kwa unawasha caps lock, unaandika graphics, unazima. Graphics. Unaweka alama ile hapa. Hapa font size mimi nasema nitumie 20. Hii ndio text yangu wa kwanza kabisa. Baada ya kuweka hapa na change rangi, nasema naweka rangi ya chini. Napiga okay. Baada ya kuichange rangi hapa inamaanisha bado makubwa tena, na punguza, nasema niweke 18. Size yake niweke 18. Hii Photoshop Note mimi ni 2024. Kwa hiyo sasa ukiona wewe by hapa hii ya chini ya text haiji, unakuja tu huku juu una change huku, sio lazima uchange hapa. Napiga okay. Hizi hapa font zangu size 18.